huyo mtu. Sasa kitu ninachokwambia rafiki, kitu gani unajifunza? Ndio maana nikakuuliza swali, je, unafurahia aina ya maisha unayoyaishi? Haijalishi wewe upo katika mazingira gani. Si kwamba unafanya kazi kwa jiona kwamba kazi hiyo labda kazi hiyo ni ya chini sana, haiwezi kukufanikisha, ukawa unawatamania wengine kwamba wao wapo na neema zaidi. Mazingira yako huenda hayajafikia kama wewe binti ambaye nilikuwa namuelezea. Kilichobadilisha maisha ya yule binti na kitakachobadilisha maisha yako ni kujitambua kwamba na kujitafakari kwamba mimi nitaendelea kuishi haya maisha mpaka lini. Ha? Ikiwa maisha yanakuumiza, utachukua hatua. Maria, nasema mtu kama amekalia kiti cha moto, hafu akalalamika, jamani hiki kiti kina moto hiki, jamani mimi naungua, amekaa hivi, huyo mtu kweli anaungua? Na wala asinyanyuke. Hiyo mtu atakuwa hana maumivu. Ina maana maumivu yakizidi muone daktari, hata watu wanasema. Kwa hiyo kama umekalia kiti cha moto kinakuumiza, lazima utainuka. Kama umechomwa na miba, lazima utatoa mguu. Yaani kulalamika, kunung'unika hakusaidii kubadilisha maisha yako. Yes. Maisha yako ukitaka yabadilike, wewe ndio unatakiwa kubadilika. Aliyebadilika sio mzazi yule mama. Aliyebadilika si mtoto, wala sio yule bibi. Aliyebadilika sio bibi, wala sio serikali ibadilika. Atakayeweza kubadilisha maisha yako ni wewe mwenyewe unatakiwa kubadilika. Sio bosi wako. Bosi wako hatabadilika. Sio yule unayemlaumu kwamba tamaa ameenda Ulaya mpaka leo hajanitumia chochote. Yule si mtu ambaye anasema. Huyo bosi mwenyewe akishaona kwamba huyu mtu ana jitihada ndio anaweza kukusogeza kidogo akakupush. Lakini sio kwamba wewe ukikaa tu tena unalalamika tu mimi hivi mimi vile. Hauwezi kupata msaada wowote. Onyesha juhudi kwamba mimi hiki kitu naweza nikafanye ili mtu atokee. Unajua Mungu mnaye Bwana ana miujiza yake. Hapo hapo. Nikwambia yule dada alichukua hatua ya kujibana visenti vyake kwenda kusoma masomo ya jioni. Alipofaulu, watu wanaohusika na mambo ya haki za watoto na wanawake wakaona jitihada yake, wakamsaidia, wakamtafutia wadhamini kwa ajili ya elimu ya. Lakini walivyoona nini? Jitihada yake. Unaona? Kwa hiyo kikubwa kinachoweza kubadilisha maisha yako, haijalishi maisha unayopitia ya aina gani. Na mimi niseme tu, hata kama maisha yako ni mazuri, unaona, lazima uchukue hatua ukajiuliza. Mtu mmoja aliniuliza siku moja swali. Akasema hivi, kwa mfano maisha yako ni mazuri sana unaishi. Hivi kwa mfano leo hiyo kazi unayofanya ikafutwa duniani haipo tena. Unaweza ukaishi miezi mingapi bila mshahara? Si unaona maisha yako vizuri? Unaona? Kama maisha unayoishi leo hapo yapo hivyo. Hivi kwa mfano ikatokea tu labda kwamba ukapata jambo ambalo litakupa shaka. Mambo haya yanatokea katika jamii. Unaweza kukuta kwamba mtu alikuwa anafanya kazi akaachishwa kazi ghafla, akaachishwa kazi ghafla. Je, haya maisha tutaendelea kuishi vile vile? Unaona? Kwa hiyo kama ni jibu unaona lina mashaka mashaka, ni wakati wa rafiki kujitafakari kwamba nifanye nini cha ziada ambacho kitanipa amani na furaha ya kudumu. Hata kama patatokea na tetemeko fulani, mafuriko, bado nitaweza kuendelea kukaa. Sije ikawa nitapotea kabisa katika sura ya dunia kwa sababu huyu mtu yuko hapi. Rafiki zangu wanakuambia kwamba mtu alikuwa anaishi Masaki, alafu unashia kukaa Gongo la Mboto mwisho kabisa. Mtu alikuwa anapiga chakula mboga saba, inafikia sehemu anakula ugali na maji ya chumvi. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu gani? Mtu haujitafakari na mtu haujipangi kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo hiki ni sehemu ya leo ambayo nakwambia kwamba kile unachokifanya leo kina athari kubwa sana kwa hali ya kesho yako, ikiwa ni athari njema au ikiwa ni athari mbaya.